Ladies and gentlemen, this is a true story. Thank you.
everybody. Thank you so much, guys. Thank you so much. Thank you so much. Unajua ukitaka uheshimiane na baba yako siku moja na wewe umemee afu mwambie baba leo usiemee ndio utajua umuhimu wa baba ni nini. Ukitaka ubishane na baba yako mwambie baba lala chini baba anajua afu wale baba yako atakwambia nini ndio utajua. Ni kwamba shukrani sana kwa Martin Classic na Magi Mshiri, nimepata mziki mmoja mzuri sana. Martin, you are the best. You are the best. Jamani, sisi sote tunaimba. Unajua kuna waimba kwaya na waimba papio kanisani. Sasa wewe jiangalie ni waimba papio ama ni kwaya. Martin anaimba kwaya. Sisi tunaelewana hivi. Martin anaimba kwaya. Kwa hiyo waimba kwaya ni mtu anayejua melody, anajua. Anajua ni kwa nini anaimba kwaya. Sisi waimba papio, ngoja nikuimbie jingo moja papio baada ya hii show kuisha. Martin, asante sana Mr. Magi Mshiri. Asante sana kwa nyimbo nzuri. Jamani, tutaona tena, ngoja nikapumzishe. Asante sana kwa Martin na Magi Mshiri. Nafikiri timangu inasema kwamba baada ya Martin anakuja msanii wetu mwingine maarufu na anaimba vizuri pia, anaitwa Dry P. Mr. Dry P, welcome on the stage. Na Dry P atakapofika hapo kwenye stage, naomba tupige makofi kwa sababu naye ni mkali kama Martin Classic. Welcome Mr. Dry P, popote pale ulipo on the stage. DJ, tukiwa, can I give you some beat, please? Thank you. Welcome, Dry P.